miguu, tuanze na hizo nywele. Mimi sitaki usinishike, tafadhali usinishike. Experience is never the best teacher. You better not experience it. Unajua, siyezi sema sijui nilijipataje kwa hii situation. Juu ilikuwa juu ya ignorance yangu. And because of that, the world decided to teach me a lesson. Do you want to know what happened? Chai, kazi yako tu ni kuangalia huko nje. Sasa kuna mtu hapa amesema ako na njaa ni nini? Ah, acha na mimi. Ah, please. Just the call I've been waiting for. Okay. Okay. Hello. Hello, how are you doing? I'm fine. How are you today? I'm okay, babe. Can I take you for lunch? Yeah, sure. What's time? Around noon. I need to go back home early. My wife is coming back from the village, you know? Sawa, I understand. You know I got you, baby. Nimekumiss pia. See? Utanitishia Uber? Anything for you, dear. Just play your cards right. Can you call me? Remember to wear that short dress I always like, you know? I am sour, Basi. Sijali. Okay. Ah, sita chelewa. So, bye. Hey, ni nani huyo? Kwanza pia mu nipisha huko nipate upepo huko. Wewe mwacha umbea mwoba. He, hebu nikwambie. So, toa uhondo wote. Huyu mse, na plan kumkula doo. Tunamchop. Nitakula hizo doo. Nijipate natoka hiyo place bila doo ya maana. Hebu nikuulize, wewe ndio ule marejea. Nani mwingine na wewe? Gini mami, wewe na mabwana wenyewe. Na kurumia, utachomwa na acid one day. Utajujui. Yo, one day itanipata kwa Mercedes mama. For now, I'm only living life. That wende. Lazima, nipate big man bazoo kama wako. Ati big man bazoo. Bazoo. Acha ni baki na Jack Tongu. Ni manta. Nani wangu peke yangu. Hansa my food. Na mpuko firimi napiga tu kelele. Kweshinda hapo mama. Just care you only live once. Kweshinda hapo mama. Acha tu niende na babe zangu hapa. Tuende nipate big man bazoo chuka huyo wako. Please get dressed. Mama na iko aje. Ya mwangalia haka. Ndai kuna uchai. Hai competition mama. Okay. Chagua nguo nyingine. Mpaka tunare. Hapa kakwaje. Nilikupigana. Ni siku hai. Survive. Ni wivu. Stagi doctor kwanza kuangalia. Haka hapa. Sisi yako ni sawa. Yako sawa. Hapa hiyo. Sita. Sisi ku slice mami sijali. Wewe bye. No money, she is still my honey. There is no reason to be funny, cause I say it. Yeah. I don't care what you say, but you can say, girl. Keep on saying your thing, yeah. And I don't care what you do, but you can do, girl. Keep on doing your thing, yeah. And I don't care what you shake, but you can shake, girl. You have my head to spin, yeah. Who are Sana, Mambo?
Eh, wapi huko? Haina shida. Uko tayari? Sawa, ina noma. Ah, sawa, sawa, na kam. Sawa. Nothing wrong with the good old fire. Yeah. Thank you.
doesn't it feel like this could be real life if we had something to prove? Babe, stand at home, learn ko peke yangu. Kwani ofisi zako kwa wapi? Wewe acha na wao wameenda kusleep. Tuende kuzungumza shopo. Okay, sawa. Bye yangu babe. Was it job leo? Leo wako na customers. Mm, wamekam. Ah, hiyo ni poa. Babe, like me all my friends, me amenichosha. Nitabia married men. Amenichosha. Wacha sasa. Married men and they still your friends. I'm going kama how? Eh, come slow. Hapana. I'm not like them. So, tafadhali my friend, usineke kwa hiyo league. Sasa mimi ni my friend. Hapana babe. See, I'm just trying to tell you I'm not like them. Mimi. How can I trust you less than a minute in shako, my friend? Ah, baya haraka tuende mapema. Turudi mapema bana. Hey. Eh, leo lazima tutese. Eh, lazima mami. Eh, lazima. By the way, D. Tuenda out. Sasa umeamua kuja na sisi ama umeamua kula hiyo mapenzi hapo? Okay. Stop pretending na Jonathan kwenda nao. Hata mimi nikafungua shop. Hey. I babe, bwana joke. Hi babe, bwana joke. So nae na kaja. What do you think? Ah, ana iko loose. Leo, ajionesha figure. Mae, iko fit. Lily Sharon, mbona unaanza madharau? Madharau tena? Ah, really? Sasa jakutuwa nafikiria, I'm like you guys. Hey, hey. What do you mean like us? Like you guys. Like dog. What do you mean like so us? Sama mekwa mkitu sengenya na chali yako. Apana, you guys, mnajua kenye Sharon na mifanya sipua. Yeah, hebu tuambia. Nimefanya nini mama? Sipua. Nimefanya nini, eh? Truth hurts. Sawa. Unajifanya kwa hiyo relationship ati malavi davi nini nini na hata hamna pesa hapo kwa hiyo relationship yoyote. Uko prison. Sawa? Uko prison. Unajipata rumande. Hey, ushinda hapo. I'm out you guys. Please, ebu. Situaribia moods. Kwa sina yodo nikuwa naomba favor.
Yeah, please. Count any sort too, please, okay. 30,000. Okay, so before 5. Sir, I appreciate. Sir, God bless you. Aki you guys na pesa zetu wewe ndo unatumia. Food yetu ukule. Nguo zetu uvae. He we, usitusumbue sawa? Tukiambiwa tuende hapo uweze atatoa, unajifanya vile. Mimi hata sijui nitakwambia nini. Eh, pole. Sasa tunakunywa chai hivyo. Eh, sure. Na ukanga pia pesa zingine. Sawa, kuna strungi kwa guys. Ukiona tunaenda tufuate. Eh, wewe sijua. Sisi kwamba tuende hapo unajifanya tu kuna Jack to. Sio story bicha jana. Sawa ni nani? Sio ni tuambie wewe ndo kwa nasibu. Achi. Hello. Mume wako, what do you mean? Kwambi wache mwanao mume wangu. Kazi yako ni nini yo? Nitakuonyesha mimi ni nani. Please mama, hebu come slow. We'll get to know me. Unanitua wewe ama nitua unasikia sauti kwa simu. You should know this thing now, sawa. Your husband is only yours. Ukiwa na yeye hapo kwa hiyo nyumba, sawa. Huko nje. Huko nje ni wa umati, sawa. Huko nje ni umati. Sinisumbue. Sawa. Hello. Sie ni mkatia simu ya nadhani ni nani analala na wanaume watu. Nazo hizi vitu zinapiga kelele kwenye hizi fanya construction bila kelele. Tasubi ni bwana gani huyo? Empty threats. Empty threats. Kuchwa mwana acid, mi nilikushu. Kuchwa mwana acid, nitachwa mwana acid nikiwa kwa Mercedes. Wasikia? Say easy, baby, let's just live our lives, ndio? Hello, you're low. Wapo na tumbomba mapisa. I'm sorry, sipsti. Yeah.
Yeah.